Nang'ang'ana mpaka nikapata hiyo pesa kumpeleka shule, ndo anaenda shule sahihi hajaripoti. Nashindwa ni ile pesa ku ya kuaje aripoti term 1 form 2, bado yuko nyumbani. Kwa hivyo naomba msaada serikali tuangalie. Mimi mwenyewe sina kazi, kazi yangu ya kutafuta kuni msituni. Kile kidogo ambacho ninapata ndio nawalisha, kishe ndio naweka school fees. Kwa hivyo serikali naiomba mtusaidie jameni. Hayo mengi Mungu hayo mengi makwa machache Mungu ayabariki. Ni kwa sababu ni furaha yangu na kwamba angalau shule imepata kitu ambacho itawasaidia wanafunzi wetu. Sababu ilikuwa ni aibu wanasonga maana pale, lakini at least sasa hii ile shida imepungua. Ninalouliza mheshimiwa ni kwamba kijiwe changu iko na wasomi. Hawa wazazi wamezaa. Na tunavyozungumza sasa hivi kuna wanafunzi wengi bado wako huko nyumbani. Na hawa wazazi wanajitahidi lakini wamekwama. Kuna wale ambao ni wahitaji kabisa. Ninalokuomba mheshimiwa, hawa wazazi wakifika kwao, wale ambao wana mahitaji ya kisawasawa wasaidie na basari ili wale wanafunzi waendelee kusoma. Yes, the situation kuhusu kuna watoto wengi wenye ambao bado hawajaenda shule. Na hilo ni jambo la kusikitisha sana. Na najua sisi kama watu wa Kilifi County kila mtu amejaribu kwa upande wake. Gavana juzi tumeona ameweza kuchukua kufadhili wanafunzi karibu 1900. Na mimi Mwenyezi Mungu akitujalia next week kama next week but one, cheki za basari pia zitakuwa ziko tayari. Na we are approximating kama kawaida yetu wa target yetu wa haishuki less than 2500 students wenye ambao huwa tunaweza kuwasaidia ama kuwapatia ufadhili kwa kupitia NGCDF. Lakini pesa bado pia vile vile hazitoshi. Wanafunzi bado vile vile bado ni wengi pale nje, na kama nyinyi mnavyojua hali ya uchumi saizi mambo yamekuwa magumu. Mambo yamekuwa magumu kiasi cha kuwa wazazi wanatatizika na watoto wanateseka. So wenyewe pia tuendelee kujishikashika. Kama kuna any well wishes huko, wanajua kuna wanafunzi saizi ambao wanafaa kuripoti shule, they can kuhakikisha